klabu za Simba na Yanga zimeingia katika kinyang'anyiro cha kugombea klabu bora kwa mashindano ya mwaka 2024. Miongoni mwa timu ambazo zimekuwa katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na Atletico Petro de Luanda, TP Mazembe, Al Ahly, Zamalek, Dream FC, RS Berkane, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunisi. Na kwa upande wa timu za taifa, timu ya taifa ya Uganda imeingia katika kinyang'anyiro hicho ikiwakilisha nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Miongoni mwa timu ambazo zinashiriki katika kinyang'anyiro hicho ni pamoja na Angola, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, DR Congo, Morocco, Mozambique, Nigeria, South Africa pamoja na Sudani. Na mchezaji ama golikipa wa klabu ya Yanga Diara ameingia katika kipengele cha kugombea golikipa bora wa mashindano ya mwaka 2024. Ni nani ataweza kushinda vipengele hivyo, ama ni klabu gani itaweza kushinda vipengele hivyo, nchi gani itaweza kushinda kipengele hicho? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri kula zitaamua ni nani atakuwa mshindi katika vipengele hivyo. Kama uja subscribe katika channel ya Way Media, ni kualike uweze kusubscribe ili kupata update mbalimbali za michezo.